Huu ni mwendelezo wa video part 2 tulipoishia. Hii ni part 3. Kama bado haujatazama video part 1 na part 2, ni bora katazame video part 1 na part 2 kwanza, ndipo uje kuitazama hii part 3 ili uweze kuelewa ni nini ambacho tunaendelea nacho. Mimi naitwa Donkalves, photographer from Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo kwenye part 2 tulishia kufanyia soft blush hii picha yetu hapa. Kwa hiyo kwenye hii part 3 tutaendelea jinsi ya kufanya dodge, burn na kuifanyia finishing picha yetu. Kama inavyoonekana tulifanyia soft blush mwanzo mwisho vizuri kabisa. Nakumbusha usisahau kusubscribe. Haya, tunaendelea na kufanya dodging. Nitaanza na dodging. Kwanza nitaelezea nini maana ya dodging. Dodging ni kitendo cha kurudisha mwanga ambao tuliupoteza kipindi tunafanya soft blush. Kwa mfano, kipindi tuna blush hii picha yetu kwa kutumia Retouch Accademy, kipindi tuna blush hii picha yetu hapa, kulikuwa na mwanga hapa. Kwa nizime. Ona hii before. Kulikuwa na mwanga. Ule mwanga tuliutawanya kipindi tunafanya blush, yani tuliupoteza. Sasa kitendo cha kurudishia ule mwanga hapa tunaita dodge. Na burn ni kinyume chake. Sehemu ambazo kuna dark kama hapa, kipindi tunafanya blush, lile giza tulikuwa tumelisafisha nalo. Kwa hiyo kitendo cha kurudishia lile giza kama mwanzo ndipo tunaita burn. Kwa hiyo dodge ni kinyume cha burn na burn ni kinyume cha dodge. Kwa hiyo kwa kutumia Retouch Academy tunafanyaje dodge and burn? Una click panel yako, unaifungua panel yako ya Retouch Academy. Then una click layer ya iliyoandikwa dodge. Kama unataka kufanya dodging. Napenda mara nyingi kwanza na dodging. Kwa nitaanza kufanya dodging, nita click layer iliyoandikwa dodge. Then nitafunga tu panel yangu Retouch Academy. Ukishafungua hii layer, unatakiwa uhakikishe imeselectiwa layer ya dodge huku. Isiwe imeselectiwa huku chini kama hivi. Itakuwa selectiwe layer ya dodge. Na make sure hii black layer ipo selected kama hivi. Kisha hakikisha huko ipo sawa. Kwenye kufanya dodge and burn huwa tunatumia blush ya kawaida, tutumii mixing blush. Tunatumia hii blush tool ya kawaida. Make sure layer ya juu ni white kama kawaida. Flow kwenye dodge, flow punguza. Usitumie flow zaidi ya 40. Flow usitumie zaidi ya 40. Kwa hiyo opacity nao tutapunguza. Opacity usipende kutumia kubwa. Opacity tumia kuanzia 40 hadi 45 hadi 50. Kiza nao hiyo opacity. La flow usizidi 40. Bora uwe chini zaidi. Sababu ukizidi 40 utaenda kuunguza picha. Tutaongeza size ya blush. Natumia shortcut ya mabano kuongeza size ya blush. Then ninachokifanya hapa nitaenda kuadd black and white layer kusudi nijue wapi kuna shadow na wapi kuna light. Njia ya kwanza ni kuadd black and white layer juu yake hapa. Unachukua unaweka kwa juu kama hivyo. Kwa hiyo automatic utaenda kujua dodge yangu nilikuwa nifanyie humu na humu. Sasa watu wengi wanapenda kutumia hii njia ya kuadd black and white layer. Mimi waga mara nyingi sipendi kuitumia kwa sababu huenda ikakupa matokeo yasiyo sahihi. Njia rahisi ni kuzima layer ya uliofanyia beauty retouching. Hii hapa, ile tu ambayo tulifanyia frequency separation ndio tunaenda kuizima. Ukizima hii maana yake tunakuwa tunajua kabla tujafanyia retouching wapi palikuwa na mwanga na wapi palikuwa na giza. Kwa hiyo automatic nitaenda kufanya dodge yangu haraka hapa. Kama humu nitaongeza light hapo, nitafanya dodge. Humu kwa mbali nitaweka light na humu kidogo. Tuna size ya blush hapo nitaweka na humu kidogo. Nitakuja kushongoni hapo nitaweka hapa kidogo. Usi overdo, yani usifanye too much. Sababu dodge and burn ni kitendo cha kurudishia tu, sio cha kuweka. Ni kitendo cha kurudishia tu la mwanga sasa ambako tumetoa. Kwa hiyo usifanye too much. Ukisha maliza kufanya hiyo dodge yako, unawasha lele yako kusudi uangalie kama haija overdo. Ipo sawa, unapunguza opacity kidogo.
mpaka 82 inatosha. Then nitaenda kufanya burning. Burning nimeshaielezea. Hatua ni zile zile. Unaenda kufungua panel yako ya Retouch Academy, una click panel ambayo imeandikwa burn, click burn, unafunga panel, na make sure ipo selected. Unachagua brush yako, brush ya kawaida, make sure kuyu ni white layer, flow na opacity cheza nazo hizo hizo. Kwa hii kinyume chake, tunaenda kushade sehemu ambako zipo black, yani zina dark, sehemu kama hizi ambazo zina dark. Kwa hiyo hatua yetu ni ile ile, tunaenda kuzima layer ya frequency separation kusudi tujue wapi palikuwa na dark. Kwa hiyo tunaona ni humu hapo kuna shade kidogo. Sehemu zote zenye shadow naenda kufanya burning. Sehemu zote zenye shadow nafanya burning. Na usifanye too much. Kama hapa naona nizidi sana, kwa hiyo opacity nitapunguza sana. Punguza opacity hapa. Ya, naona before na after. Hata ukija huku juu naona before na after. Hata nikiwasha ile kuna before na after ya kufanya burning. Before na after yanaonekana. Hata nikizoom zaidi naona kabisa before na after. Hiyo ndio jinsi ya kufanya dodge and burn kwa kutumia Retouch Academy. Huwa inaga mambo mengi sana. Yaani hapo umeshamaliza. Hiyo ni dodge and burn kwenye upande wa Retouch Academy. Sasa hatua inayofuata hapa, naenda kuifanyia picha yangu finishing. Finishing ni nini kwangu mimi? Finishing ni kitendo cha kurekebisha hali ya mtu kulingana na eneo husika. Kwa mfano, meno, macho, lips ni vitu vya kurekebisha kulingana na hali ya mtu. Mtu kama huyu hali yake ni ya kucheka, alikuwa na tabasamu. Kwa hiyo meno yake lazima niweke yakae vizuri, yani yawe meupe. Kuyasafisha. Na macho yake kwa vile ameyatoa sana, kwa hiyo lazima niyarudishie rangi nyeupe. Asiwe na macho kama amevuta bangi. Kwa hiyo ninachokifanya, natumia hii Retouch Academy kwenda kusafisha macho na meno. Nitaanza na macho. Kusafisha macho kwenye Retouch Academy, una click hii panel ambayo imeandikwa Magic Eyes. Una click hii panel hapo. Itafunguka hapo. Ifunguke. Kama bado hauja subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kutazama tutorial zangu nitakapozi upload. Na baada ya kumaliza hii video part 3 ambayo itakuwa ni video mwisho kwenye upande wa retouch, video zinazofuata nitaelekeza jinsi ya kufanya color grading ambayo ipo advanced au professional. Kucreate color kama hizi ambazo ni chocolate color, kucreate magenta color, kucreate black and white ambazo kuziturn ziwe kwenye black melanin ambazo ziko advanced kidogo. Pia nitakuwa naelekeza jinsi ya kuset kamera kupata picha nzuri, picha zenye details kama hii. Na kama una jambo lolote linalokusumbua na unapenda tuandalie tutorial, unaweza ukacomment hapo chini jambo gani linakusumbua kwenye photography, tukaandalia tutorial. Imeshamaliza. Kwa hiyo nitaiclose hii panel yangu ya Retouch Academy. Nitaifunga kwanza. Panel ambayo ni ya kusafishia macho ni hii hapa ambayo imefunguka, ile ambayo imeongezeka hapa. Kwa hiyo naifungua hii layer. Then ukishafungua hii layer utakutana na layer ndani yake ambayo imeandikwa clean eyes white. Hii hapa kama unavyoiona, clean eye white. Kwa hiyo una click kwenye kidude cha black hapa. Kwenye hii layer usifungue, ila una click kwenye kidude cha black. Ukisha click hapo, utazoom picha yako mpaka size ambayo jicho linaonekana vizuri. Kama humo jicho linaonekana vizuri, then utapunguza size brush.
make sure layer yako ya juu huku ni nyeupe. Make sure hapo umeselect layer, umeselect brush tool, uselect mixer brush tool. Flow weka 100 na opacity weka 100. Then anza kupaka macho yako yawe meupe. Ukiona unapaka haiji rangi nyeupe, basi unajua kuna process umekosea kwenye kufungua hiyo nini. Rudia tena video, utafanya vizuri kama inavyoonekana hapa. Hicho nakuwa na rangi yake, na ile mishipa yetu mekundu huwa tuipotezi kabisa, tofauti na kutumia njia nyingine. Ukiona kama imezidi sana, unapunguza opacity. Kulingana na mtu usika. Kama hapo inatosha. Kama zoom out, naona picha yangu before kwenye macho na after. Na jinsi ya kusafisha mdomo ni vile vile, unaingia kwenye Retouch Academy yako. Nao sasa kwa vile unakurudi na mdomo na meno, kusafisha meno, au kliki kwenye hii magic. Unaenda kwenye hii magic smile, sio magic eyes. Ukidili na meno unaenda kwenye magic smile, na kliki magic smile. Imeshafunguka hii hapa. Usifungue hapa nje, unmask it hapa. Una zoom meno yako mpaka mwisho, then una make sure kujua layer ni white, make sure ni brush tool, opacity na flow weka 100. Then unaanza kupaka. Automatic meno yako itakuwa ni meupe. Na unapopaka make sure unapaka kiustaarabu, ili usije kupaka hadi kwenye njia ambazo meno yameachana. Napaka kwa haraka, na ili upate matokeo yaliyo mazuri zaidi yanahitaji muda. Ukifanya haraka utaharibu. Nadhani inatosha. Sasa picha yetu kiangalia ipo 100% perfect. Imeshafanywa kila kitu ambacho kinahitaji kufanywa. Na hii ndivyo jinsi ya kufanya beauty retouching kwa kutumia Retouch Academy mwanzo mwisho. Na hapa tujamaliza Retouch Academy yote. Hii tumetumia kwa ajili ya kufanya tu beauty retouching. Ila hii panel unaweza ukaitumia kuongeza shape ya mtu, kuongeza shape ya tumbo, shape ya tako, kupunguza hips, kuongeza hips, kupunguza chuchu, yani kila kitu unaweza kufanya kwa kutumia hii Retouch Academy. Kuongeza quality, kwa mfano unataka kuongeza quality kwa kutumia hii Retouch Academy, ukishamaliza kila kitu, kama picha yako na unaona bado haina details unazozihitaji, unafungua Retouch Academy. Unaenda hapa kwenye hii nini ameandika sharpen image, una click sharpen image. Click sharpen image. Utaona automatic, utaona details zimeongezeka zaidi. Tukizima hii layer yake utaona before na after, before na after. Ila naona kama imezidi sana, sababu picha yangu tayari ilikuwa na details, kwa hiyo nitapunguza opacity. Unapunguza opacity kulingana na details ambazo wewe unazihitaji. Ukiangalia before na after, picha yako inazidi kuwa na details zaidi. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya tutorial zinazofuata.